Mimi nikiwa gavana kuna sababu. Shibu ni shireo. Kwa nyanga mudavati yikoyele kwenye na kwewe na ndo William Samoe Ruto. Ndo mudavati ya national Ruto kwa president. Malere mudavati president wa mudavati ya para na nyora mwati ya kumasele mudavati wama wana ya nyanga isha machesha ANC gavana adewa ANC. Mayinza kaluwa alwenu. Na wala ndi ni kama kuiche itakula chirabadu ya mwosu kunyole nasa ya ninyuma na malala na fasi mkudu na malala ikuwe. Mkuhuli wala mkura. Malala vila watu wangu watakupigilia kura. Leo nakuambia anza kufanya mabadiliko katika timu yako. Timu yako usiweke vijana rika yako peke yake. Ondoa wengine, ingiza kina mama. Ondoa vijana wengine, ingiza wanaume. Vijana wakuongeze maarifa, kina mama wakuongeze maarifa, wazee wakuongeze maarifa. Mrembo wote. Mwenye mwenye mhuru, we mheshimiwa Cleophas Malale Ikura, alirwana ni machendeta ya mwenye matahu, saramakana no mwenye mutio, kani mwenye mkamane kubwani, wakani, nama sati, wa mera kuwaya, uwe mwenye mtikuta. Mimi sio mwanaume yenye kusegenya watu pesa 88. Kama kweli tunataka kusahihisha na kufatia mheshimiwa nafasi ya kushinda, tumwambie tutamsaidia na pia tumpatie mawazo yenye taongeza kura ziwe nyingi karibu ziwe zote. Malala is not a fool. In fact, if he was a fool, hangekuwa senator. Angekuwa MCA. So he's a clever young man. Hey. Lakini sasa hapo na shida kidogo. Nimwambie shida ya Malala. Shida yake ni kubwa. Kwamba atapata mabilioni ya pesa yenye nitatoa kutoka Nairobi. Si mtaleta. Lakini hapo na shida kidogo. Eh? Kidogo. Hiyo pesa itakapoanguka hapa. Hebu hongo wewe. Mani wale makamati sasa. Anyori mwisoma shanyori, mukabara shanyori, mwidoko shanyori, mutazi shanyori, mwinyana shanyori, mwani musikimu shanyori. Malala ya kama kutaku, paka mwole woi, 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 woi. I am going to make sure kwamba Malala apate pesa kulingana na wingi ya watu wa Kakamega, and Malala you get the money. Nitahakikisha kwamba tushirikiane na Malala, sio kupigana, tuwe tunakaa ananionyesha vile amepanga kila pembe ya Kakamega inapata maendeleo, and I have no problem maendeleo sana tujirishi na hapo sana tujirishi wakati wanyo wako wana atawonye na hapo. Wanakodrama na likura? Yeah! Wili mparasa. Lenyamu konje mtuwa. Numbanyi mrishiayo shia Nairobi. Shia Ruto na Mudavadi. Neno wetangula haluwaluweru kodiyari. Uwe. Mkonje mtuwa. Numbanya shiayo shia Kakamega. Shia Malala. Haluwaluweru alari. Uwe. You have no problem. You have nothing to fear. Kabisa ni nduso na kujirishi mshikusa akase ngabe na basata tisent basata mshia ame ni maria tisent ye lero nune maria hutawa ni mnibuwa nyeri wa mtahu ya mnibuwa wanawe mshikore tati umayi wana armakali venyoni wale rukun nune ni nikosi mwiyami you can see yeah. Numwenye kumanyanu hinda, nunu wana loo. Wana vla uru, tulanga, nimbe ya mwenye tesendi, na vila kuru akungosi. Lakini misate jiraya tijivori, hawa kari mewe. Kikwasi jemanyi, mkari, numu ya tesendi, si ateza kukule wali kitawe, ata kukula, isukari, mende kusini, mende kusini. Awanyona, misate ulirugu,
and mwana wenga na yuko nini? Wenga. Lakini tukumana kama mtu atawe. Asa tumana nyora ko kandi bashere mu kalamu ni. Ko handa ho chitemwe nya tusendita. Kwa sababu Manara atatoa wapi pesa? Hudo wa miaka juu 30 na ngapi? Atatoa wapi pesa? Ataiba wapi? Hata kama ni mwizi, hajajua mahali pesa huibwa. Watu wenye tunapigana nao wako na pesa ya wizi. Pesa ya uhuru ni pesa yenye waliiba, yenye wazungu walileta tutibu wagonjwa wa corona. Hiyo ndio imenunua hii magari yote unaona inakipigia kelele Karasa Foundation Kasia. They have no money. Pesa yenye inatupigia kelele ni pesa yenye Uparanya amepora kutoka county government of Kakamega. Pesa yenye unaona inatupigia kelele Fernandez Karasa ana windwa kwa sababu ya pesa ya kupotea kutoka kwa kampuni ya stima inaitwa Ketraco. Tukipishana na mambo ya pesa watatukanyakia chini. Nenyani bita pamwezi ndi pamwezi nyeshe mbamo waraza poli makoba kwenye kwenye hura kanuare ya meraya kakita makoba ka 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 parwe yani Yibora kile tishire nitikire unyime ikura manya sana ta. Nikama nitishire nitikamanda kukabango mete kwenye kukabit. Ushuma wa yibora kile mukoro. Kaduwale na yuko hee. Musala buburi kile vana nunda asukui bata muskulu. Balale na yuko hee. Tengombe te wawo mkari wawo. Barasa na wawo. Kutu kuna hukia. Hei manya masata. Kali bakona marina masata. Kali nukutu kuna shinchina. Masata. Mana makari bawa, kalau kita mana ada makari? Siapa sih lagi bujua? Mungkinnya mohonnya kau nak kuat. Makari jualan lagi, kira ya? Siapa anda bawa? Siapa dia komen dia jom? Jualan lagi yang komen dia akan jadi. Semua itu lah. Siapa komen lagi ni buat apa juga? Dalam beno. Kwa sababu ya siyasa Mwuranga ni kwa katu neku Raila Abolari na kure serikali Shemulu ya tzahu nye wala muru Ni oparanya tzahu wa minister wa finance Uboli Aboli ya rei Shekabili shemulu ya nye wala muru Na shishu kumaliluka Ni marende ave speaker Nizi mwala Raila uriyo muna Kuhaa ndika oparanya weru Kwa ndika speaker weru, marendi. Ruto, abolari, nanyo ni sirikari, ya yatahu wa president, ni nuwari president, tishiri ngitiu kukwala maendelea mu Kenya, anabukula 30% zime siyabaluya. Na kubawala, sirikari ni yenye kumba katipara para mu Kenya, titi bilioni miyamoja, si bilioni makumi saba tirumba katipara para ya Kenya, Niti bilioni makumi kabaka tirumba kati parapara tsi. Ni parapara ni yumba kuwa bande na ba bahandi kuangua. Ngadanga. Bafundi bahandi kuangua. Bande kuku ni peteroli tikinga mweshe bahandi kuangua. Bande kuku indira mte hardware over rutanga spares na in building material bahandi kuangua. It means the way ni kumana chini shabalanga anga ukosefu wa kazi lazima ufanya ujenzi wa miradi mbalimbali kubwa so that our children can be employed. Kwenyanga mara ya kusahulu nukue ruwe kazi ni baana wakumi na hapa kwa nani? Nanyawezi kazi. Yibi nuwe nyangu kwa nyangu hanu. Nuwe nyangu yindiri bakwa hanu ya matakula. Uletia mundo umo ufukuli msahulu wa balanga kuka. Umwe kazi ino oda baorori. Ruwana hibu nuwa kwa hanu rula hanu. Ruwe kutu kazi. Bang, yes. Yende nuni wali baandi kwa baandi ba ani kaka mengine. Yende sengere mbana na nyama baandi ge. Ame shirimu ndo muende kwa. Raila is playing around with our heads.
Raila, listen to me. There is nothing new about Oparanya kuwa waziri. Hiyo kazi ya Oparanya kuwa waziri, hata Mudavadi wetu alikuwa Minister of Finance. We have gone beyond that one. Kazi ya Marende kuwa speaker ni upuzi. We've gone beyond it. Kwa sababu hata Kenneth Lusaka sahi ndio speaker wa Senate. Hiyo vitu ni vitu vidogo Raila sikia, kwa sababu tayari hapa Ireland Michael kijana wa Marwa alikuwa makamu wa rais. Mudi Awori alikuwa makamu wa rais. Musalia Mudavadi alikuwa deputy prime minister na siku nyingine akawa makamu wa rais. Tell us something more inspiring, sir. Yes, I know. The Kura is a Huishnelu. Jenan and Ruan of Didi Rubiri. Ruan and Wispa. Ruan and Yak Wajita. Ruan and Benny Naka Job at 16 and Jack Hurha. Hanamarin. Bana Mabirava, Hala Kalangua, Hila Rishamia, Hala Kalangua, Freddy Kalakala. Nanya Huiza Hanan Freddy Kana. And the Hillary Shamia, and the Hand of Langi Marina Wangayo, Harangongo Oscar Shaman, Lisa Kalaha, Kulaman Manamunye, Bolanga Mirembe, Muhirin Dukuyanje, Kizito, Muhirim Sakuweru, Isamla, instead of Kuana Hotawe. Visu Hanavanyan, the Isamla, Visu Havata Kubera, Isa. Visu Hanavanyan, the Kizito, Visu Havana Kubera, Kizito. Shindi Shiakalanga, Mumiran Kuwain. Shield Shiakolanga and Jerika Mukulu. Mukulu, when you start to go to Kumalanga, I'm going to come with a little. Eh? Mukwabanga Shifana. Wabanga Tihi, even with a hand. Tihi, even with a hand. There are Yoni Hiri, Yamanakurima, Mukongo, Wahakumbuka, Makure, Kavera, Kuriwari, Umanu Bukula Yimbuka, Autia Ulata, Aura, whom judge. Who the healing of a lung of very summer, then the healing of a lung? She Malam Wina. Ah, Balanganakala, who come from Lahua Kuranji, who do ma, but Maharakata, Wamayanda, but who could it, the healing Boga, Yakumia, when younger than the general church in Italy. Mumre, Ikana, Asante, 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 Mota Tawante, Senator Boni Halore. Band wish a course of Band wish Yalu, Mirembe, Mirembe Handi, Police Anna Homola, the question, when we answer for Lavacheni, when we answer Holola. Munu wenza kola Senator Kaluare. Munu wenza kola Governor Cleo. Nende mande mosi. Bas, nono kuba chokisa. Nama kwa manye shitawe. Nenze mwana wenyu wa mwamenya. Amu enze rila kase kase. Kurula mwaka kwa 2018. Fred Lusore Ikana. Kwa kwa enze rila kuna mwenye kurula 2018. Baka sae. Nenze sejira za kumendo vye. Bebaka. Shende shukuranga mbora bando vishi nyelo. Kwa kuwana kumute koti kulie, kumasata masini ya kabola tihiri tibireto. Sindio? Sasa denze na irulita na nyakutia kumurulita mu koti, za ukanya liyero liwi. Mlakonya? Na nyakurulita shinyelo mlihe, ili bando vishi kosa, bando vishi nyelo, banyola maendeleo. Ili bando vishi nyelo, bando vishi kosa, Baba na basoma mtishukuru ba kungwa kasa kase shishira kubila kunyola tibasari mnyola tibasari. Na no mnyola tibasari? Mwenye kumbela mbele tibasari? Bas, ni kase renya kutoko njira ena ya. Na nye kutiayo mlele tisitima wambole tisitima mtienzo. Kalo mwenye mwole lako mwlamu, wana benye basi tetenge baka vutuko kuchira kurusha na makura kieta. Mwlako wanyi kase eneo? Na nye kutiayo mlombe litinjira meande chenye chewe merei. Nenya kutiyo wamu kula mati shereme yi mweri yeru eno mwone ndetapu inyeshi ya mati mwere mati mtetu tienyu
mashere bavure kutoka mikongo bavure kutoka mechara tawe nenyanga mumbere yo bandu banje kunaenda bana banyishi mushinyenu shereshe baba la mebarua nezindi kijana kama ho shirini tsingulu chikuru paka nindu yo mu office ne sami mebarua mlakoletse kharo na mitekase bandu beshe kosa sasa mwaka kutoshi tarehe 9 mwezi wa 8 kwenye kupandisha shinyenu shereshe kulega ukamalibala bende bila anga mula kuimbeliewe hakuna ni timu ya Ruya Kenya kuanza msayata numoyo mtoro mkonye amukonye timu ya Ruya Kenya kuanza ye kurula kwa MCM ya Ruya Kenya kuanza ili kunyole tingulu mkonye kutibanda wa Kenya kuanza kunyolishi siyo kushuku gama na shiaka kameka mkonye gama na kileo kama na kileo ni kijana kamenze mwenye ni kijana umaona manyeshe alamukonya ni kasi ya nze zaku mendoro chichira ni mundo wa kuhulisira na ye amukonye sana cha urubuni kaluare anyolishu soko kwenye na yorubi yoyo ni zira kutuyo mti office kumiri yango ni kayiru amu waramu saa kuru hamba kwa wanda kana kuhuchu suwa wanda experience kwenye kumunye mkuhinjera hunda bando vya urubishi ya wako labari wanyole maendeleo sawa sawa alafu ikule na nyakumarema bando bishi kosa bando baisuka notes bando bishi nyaru mwenye akuchakula mkongo mlei kiongozi maono William Samoei Ruto na umo nyabata rao mwenye Ruto na umo na rao mwenye wala kukotasha asante asante tusaidie tupange ya serikali ya Samoei Ruto kwa sababu mkipatia Samoei Ruto hiyo kazi ya urais sisi tunajua nafasi yetu iko ndani ya serikali atatusaidia ili tuweze kuleta maendeleo. Sawa sawa. Mlakonye mwele kisema ile bando wanje. Mlakonye na mlanzi bala. Asante sana ya sana mwende. Thank you Senator. Karibu gavana. Asante bando wanje mashukuza mrembe. Mlimo. Hebu tuone salamu kwa wewe Bwana Yesu asifiwe. Nesi Cleophas Malala, Senator wenye maka Kamega County. Leo nimefurahia kukuja hapa Shikusa kwa sababu hapa ni nyumbani kabisa. Vile mheshimiwa Galwali amewaambia, tumetembea kama timu Kenya Kwanza. Na timu yetu ya Kenya Kwanza tulikaa chini tukaelewana. Mnajua mheshimiwa Galwali alitaka kukua gavana kwa chama cha UDA. Na mimi nilitaka kukua gavana kwa chama cha ANC. Tukakaa chini tukaangalia kwamba sisi wawili tukiendea kiti cha ugavana sisi wote tutapoteza. Tukakaa na namshukuru sana. Tukaelewana kwamba mheshimiwa Galwali atapeperusha bendera ya useneta na mimi nipeperushe bendera ya ugavana. Tumenyane na wale majamaa. Nimekubaliana na hiyo. Na mimi nilipewa nafasi ya kupeperusha bendera ya ugavana kwa sababu ya uzoefu wangu wa kazi. Kwa sababu mimi ni kiongozi ambaye nilianza siasa yangu chini, uongozi wangu chini kuenda juu. Mimi ni kiongozi ambaye naelewa shida za mtu wa chini. Mimi nilianza na kukua MCA hapa Mayakalo Ward kwa miaka mitano. Nikitoka pale nikachaguliwa kama deputy speaker wa county assembly ya Kakamega kwa miaka mitano. Nyinyi mkanichagua kama senator kwa miaka mitano. Nimeenda kwenye senate nimechaguliwa kama deputy minority leader pale kwenye senate. Orengo ndio mkubwa, alafu mimi nafuata Orengo kule kwenye senate. Niko na uzoefu wa kazi. Ninaelewa masuala ya ugatuzi vizuri. Mimi najua shida ambazo mnapitia. Kwa mfano, mimi najua nyinyi wazazi wengi mnadanganywa na serikali ati masomo ya sekondari ni bure. Ati mpeleke watoto shuleni, serikali inawasomeshea bure. Lakini mkifikisha watoto wenu huko, serikali headmaster anafukuza watoto waende walete pesa ya lunch. Mimi naomba mnichague niwe gavana wenu. Mkinichagua kama gavana wenu, serikali yangu ya Kakamega County Government itahakikisha imenipia all day scholars pesa ya lunch. Hakuna mzazi atakuwa na shida.
moja kwa moja kusomesha watoto. Na nimesema hiyo chakula ambayo itakuwa ikiletwa kwa shule, ikisupplyiwa kwa shule, tutaunda sheria kwamba ni wazazi wa hiyo shule ndio watakuwa kisupply chakula kwa hiyo shule, shule ikiwalipa pesa, wakipata pesa yao kusomesha watoto wengine, na watoto wetu wakikula free lunch katika shule yetu. So wazazi mjue, mtakuwa mkisomesha watoto, mkifanya biashara na county government through the feeding program. Jambo la pili, mimi najua mmekuwa mkihangaika kwa masuala ya basari. Ati wewe kama haukupigia MCA wako kura anakunyima fomu ya basari. Ati wewe kama uelewani na mbunge wako anakunyima fomu ya basari. Mimi ninaomba mnichague niwe gavana wenu. Ninataka kutoa masuala ya basari kwa mikono ya wanasiasa. Mimi nataka wewe mzazi ukitaka basari unaenda kwa ofisi ya headmaster ama principal, huko ndio unapata basari form na sio kwa ofisi ya wanasiasa. Mambo ya kupigia wanasiasa magoti ndio watoto wetu wasome, mimi nataka kukomesha hiyo. Jambo la tatu, mimi najua tunazaa watoto wadogo ambao wanaenda nursery school. Hao watoto wanapitia shida mingi. Unapata mtoto anatembea kilomita mbili ama tatu kwenda kutafuta nursery school. Mimi nataka nikomeshe hiyo maneno. Nataka kujenga nursery school karibu na maboma zenu. Hakuna mtoto atavuka mtoni kwenda kutafuta nursery school kule ngambo. Mimi ninajua kwamba tuko na mashule zingine, primary schools, ambazo ziko mbali. Serikali yangu haitakuwa lazima ati mimi nitengeneze nursery school kwa primary school. Kama primary school iko mbali, serikali yangu itashirikiana na makanisa ambazo ziko karibu na maboma zenu, nitengeneze nursery schools karibu na makanisa zenu hapo na kutoweka masomo pale. Mimi naomba mnichague kama gavana wenu, niinue maisha ya wamama, niinue heshima ya wamama. Wamama wetu wengi wamedhulumiwa kwa maboma zao. Wamama wamekuwa ni kama wafanyakazi kwa maboma zao. Wanaamuka kila asubuhi, kazi yao ni kwenda kuchota maji kwa mtoni. Mama anaenda mtoni mara tano kwa siku, anafinywa na mtungi. Akienda kwa mtoni anateremka mlima, anapanda mlima mara tano. Ikifika jioni, hata ukiita mama ushike yeye kidogo, mama amechoka sana nguvu. Wamama wewe, mimi ninaomba mnipatie ruhusa niwe gavana wenu, nihakikishe nimeleta maji ya mfereji katika maboma zenu. Muache mkienda kila saa mnaenda kwa mtoni kuchota maji. Mambo ya wasichana wetu wa shule, wasichana wa shule class 8 form 1 mpaka form 4, wakitoka shule badala wafanye homework wanaenda kwa mtoni kuchota maji. Na huko kwa mtoni ndio wasichana wetu wanapata mimba za mapema kule kwa mtoni. Mimi nataka niwasaidie nilete maji ya mfereji katika maboma kama hizi. Lakini nimesema mimi sitaleta maji ya mfereji kwa sababu wale watu wa ODM wanasema wataleta mfereji, lakini wataleta na mita. Ati nyinyi mkuwe mnatumia maji alafu mnalipa mwisho wa mwezi. Nini mko na pesa ya kulipa mwisho wa mwezi? Mimi serikali yangu italeta maji bila malipo, na hivi ndio mtafanya. Hii mtoni yenu ambaye mnachota pale chini, hiyo mtoni mimi nitachimba tank kubwa kwa hiyo mtoni pale chini. Hiyo maji yenu iingie kwa hiyo tank, tuweke pump ya sola ipump hiyo maji yenu ikuje huku juu kwa mlima, na tuwapatie na mfereji hiyo tank. Mimi niko na maono mazuri. I have fresh ideas for this county. Mimi najua tuko na wazee hapa, wazee ambao wako na miaka 60 kuenda juu, wamama ambao wako na miaka 60 kuenda juu. Mimi ninasema kwamba mzee yoyote ama mama yoyote ambaye yako na miaka 60 kuenda juu, serikali yangu itawachukulia NHIF card
hakuna mzee ama mama wa miaka 60 atalipa shilingi 100 kutumia kwa kaunti kama ile. Vijana wetu wameumia. Vijana wamepotelea kwa changaa. Vijana wamepotelea kwa pombe kwa sababu hawana ajira. Wakiomba kazi ati hapa kwa kaunti kama umetafuka Kamega, ati wakitaka kuandika maaskari wa county government of Kakamega wanasema atipaka ukuwa umemaliza form 4 na ukuwa umepata C+. Mimi mkinichagua vijana kama gavana wenu, kama umepata C+ tunaenda university kusoma university. Sio kazi za kufagia, kazi za askari wa county government, kazi za kukata receipt kwa masokoni. Bora huko na miguu mbili na mikono mbili ili kupata kazi. Kwani askari anahitaji masomo yote kweli? Si bora unajua kushika rungu? Sasa hiyo tena nataka C+. Watu wa C+ waende wapi? Sindio? Mimi nimesema mimi natoka hapa town. Mimi naishi hapa Shitao. Mimi nimeongoza hapa Mayakalo. Nimekuwa na nyinyi hapa tangu nizaliwe. Nimesoma hapa Kakamega. Mimi nataka tukomboe town yetu. Hii town mheshimiwa Paranya vile amekuwa gavana, ukienda kuangalia watu ambao wanafagia town, watu ambao maandiko hapa kazi ni watu wa kwao peke yake kule. Mimi nataka mnichague. Ugavana umekuwa kule Butere miaka 10. Sasa paka ikuje huku juu, sisi pia tuandike watu wetu hapa kazi, pia watu wapate kazi. Sasa Oparanya ameenda kutuletea tena mtoto wa dada ya mama yake, ati tena akue governor. Nini mtakubali hiyo? Ameleta mtu anaitwa Fernandez Baraza. Nini mnakubali ati Oparanya akue na miaka 10 huko chini, tena kiti ya governor irudi huko chini? Mimi nawaomba munipatie ruhusa niwe gavana wenu, kwa sababu mimi ninaelewa shida zenu za hapa chini. Mimi najua hapa tuko na wamama na vijana wamesimama tu hapa, ni mwili ambayo iko hapa lakini hata akili yao haiko hapa. Wako na mawazo mingi, wanafikiria saa hii vile ya kulipa madeni yao ambayo wamekopa. Kuna wamama hapa leo hii ni siku ya chama na hawajalipa hata chama yao leo. Na watu wa pikipiki wamekopa pikipiki, ni siku yao ya kulipa pikipiki na hawajalipa hiyo pesa. Mimi naelewa tuko hapa na watu ambao wamekopa kwa Tala, hata wakiwapigia simu amshiki simu za Tala. Mimi najua mmekopa paka kwa M-Pesa kwa fuliza. Hata sasa hivi nikisema nikutumie pesa unasema usiweke kwa hii namba, weka kwa hii namba ingine. Mimi ni kiongozi ambaye naelewa shida za mtu wa chini. Nimesema kwa serikali yangu mimi nitahakikisha nimeweka milioni 300 pesa ya serikali vijana na wamama wakope wajiinue kimaisha. Tuko na watu ambao wamepengwa kisera na kimaendeleo. Kila mtu akikuja kuongea siasa anaongea juu ya youth, vijana ambao ni 35 and below. Mtu akikuja kuomba kura anaongea juu ya wazee 60 years and above. Mtu akikuja kuomba kura anaongea juu ya watoto wadogo 18 years and below. Tuko na kitengo fulani ambacho kimesaulika, na mimi niko katika hiyo category. Wale watu ambao wako between 36 years and 59 years. Mimi nataka kuwakumbuka kwa sababu hata mimi niko katika hiyo category. Watu ambao wako 36 years up to 59 years, hao ndio kwa kizungu tunaita bread winners. Hao ndio wanatafuta chakula na kusomesha watoto katika manyumba zao. Mimi nimesema ninaenda kutenga kazi fulani za county government, contract zetu, procurement zetu, loans za county government. I am going to emphasize watu wa hiyo kitengo wanaenda kupewa pesa zao kando, ndio tuwakuze kimaisha, walishe mafamilia zao kama wako sawa.
vijana ambao mko hapa, mimi nasikia vibaya ati hapa Isura North watu wanakuja kutengeneza madarasa hapa, watu wanakuja kutengeneza mabarabara hapa. Ukiwauliza majina zao wanakuambia mimi naitwa Maina kutoka Kirinyaga. Sasa sisi watu wa county ati pesa yetu ikuje hapa tena mtu wa kujenga darasa tuchukue kutoka nje? Serikali yangu imesema na inaenda kuhakikisha kwamba contracts zote za Isura North zitapeanwa watu wa Isura North, mafundi wa hapa ndio watatengeneza. Mambo ya kuchukua mafundi kutoka huko nje, mimi nataka kukomesha hiyo maneno. Nataka vijana muunde makampuni ndogo ndogo, tuwapatie pesa, mujifunze kuunda blocks, mujifunze kuunda culverts. Barabara yoyote ya Isura North, contractor akikuja kujenga barabara ananunua culverts za Isura North na sio culverts zingine ama blocks zingine. Sasa mimi nimesikia mimi nikutukana mtu kweli? Si mimi nauza tu sera yangu? Si mimi naomba tu kura yangu? Sasa hii kura ya gavana simunisaidie tafadhali. Mwisho, vile mheshimiwa Boni amesema hapa, nyinyi watu wa Shinyalu mmebaki nyuma. Mmebaki nyuma kimaendeleo kwa sababu hamjakuwa na mtu wa kuwarepresent. I want to commit here mheshimiwa Boni Kalwali. Serikali yangu, watu wa Isuva, watu wa Idaho, watu wa Toto, watu wa Nyala na wa Kabaras, nataka mheshimiwa Kalwali, nataka uite wazee na stakeholders wa hizo kabila tano, mkuje mkae na mimi tuelewane nyama yenu iko wapi kwa serikali yangu. This time round you must be part of my government. Mnichagulie wazee mheshimiwa Kalwali, mnichagulie wamama, tukae chini mniambie mimi kwa serikali ya Malala tunataka hii, tunataka hii, tunataka hii. Ama mimi naongea vibaya? Shida ya Shinyalu kwa mambo ya ubunge imekuwa kwa sababu nyinyi mmekuwa mkichanganyikiwa kidogo. Na leo paka niwaambie mheshimiwa Kalwale, mambo ya ubunge ya hapa, wacha mimi niseme ukweli. Ukweli wa maneno ni kwamba wakati Liliechi alikufa, mliamua mchague mheshimiwa Kizito, mkampatia miaka 3 kufanya kazi. Baada ya miaka 3 nyinyi wenyewe mkaona alikuwa na makosa fulani, mkambadilisha, mukachagua mheshimiwa nani? Lisamula. Walipelekana kotini miaka 4 bila maendeleo yoyote hapa. Baada ya miaka 5 tena mukaona kwamba mheshimiwa Lisamula anakosea kimaendeleo, yeye atoshi. Badala ya kusonga mbele mukarudi tena nyuma kuchukua yule Kizito, tena mkamchagua kama MP. Tena vile mlichagua Kizito, wamepelekana kotini miaka 4, hakuna maendeleo. Tena mimi nasikia ati Kizito anamaliza miaka yake 5, tena nyinyi mnataka kutoa Kizito tena murudi kwa ile shida yenu inaitwa Lisamu. Sasa nini ndio shida? Nini ndio mnajirudia rudia? Mkitaka mambo yenu isonge mbele, it is a high time you must now choose fresh leadership. Sababu ukichagua Kizito, Lisamula atenda kotini miaka 4. Ukichagua Lisamula, Kizito atenda kotini miaka 4. Sasa hao wawili tuwaeke kando, tuchagua fresh leader. Mimi nimesema nimejitoa. Nyinyi wenyewe ndio mnajua MCA gani mzuri, MCA gani mchoyo, MCA gani anaweza inua maisha, si ndio? Nataka tuone MCA wote, tuanze na mheshimiwa Vincent Chingwa
apande hapa auze sera yake kidogo. 1 minute each. Hapa
kaburu wa kaburu mwami wa nyewe mbuda elimina wasa wakona unimeko zaidi ya zamalina elimina eo uu kaburu ni mwato kabisa zidia anatosha ama atosha na mimi nimesema hawa MCS wasipigane sana yule ambaye atashinda tena kwa county assembly wale ambao watashindwa mimi nitawapatia nafasi kwa serikali yangu tufanye nao kazi pamoja sasa usipigane sana mheshimiwa Ben Munasu akuja kusalimia ayo mangweli mwembe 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 kenda kwanza kenda kwanza haya mimi sitakuwa na mengi sana huu mkutano ni wako mheshimiwa Cleophas Malala tumezungumza na Cleophas Malala kwa vitu vingi sana kitu cha kwanza ameniambia wakina mama hapo na mpango wenu vijana wa bodaboda hapo na mpango wenu mashule hapo na mpango yao kwa hivyo nataka mnipeleke katika county assembly kupitia sheria ambazo zitasaidia Governor Malala kufanya ile kazi anataka kufanya ama namna gani? Maana bila sheria hatafanya ile kazi. Na inataka tutunge sheria nzuri ambayo inaambatana na sera zake hiyo kazi ifanyike ama namna gani? Kwa hivyo mahali ya governor kuna shida kweli? Pale governor kuna shida kweli? Mahali kwa sasa kuna shida kweli? Na kwa rais kuna shida kweli? Kwa hivyo timu hii Kenya kwanza. Sema tena Kenya Bitte na yeri bia ngo kya muta. Fara yo kalanga na bene mu disomo somo somo. Aho wole mo kobere. Sheke rio. Kulwe sa eno, mukulana ya wakubwa brata Khalwane na gavana Malala kweru kula kawa na bene ko bene kala muri. Kuboya na ke sa sa. Ai. Asanta bi na kopi kwake. Ai tukendelea kumaliza tuko hapa na mama wawili. Mama Hadija Ngani anasimama kule ya woman representative kwa chama cha UDA. Asante sana gavana. Abana mekubashi kusa mrembe. Nese mama Hadija Ngani. Esa mama ikura yo ya women rep Kakamega County. Vahota mlahonya. Wamama mlahonya. Muremno sana. Wamama mekubashi kusa vasa anda. Wazeba sanda, vijana wefuwa sanda, kata isanya jalanga musanda na kufula. Lakini mulala mama Hadija Ngani, mmanye mutitanga imbo nendeshidu mufuko. Mimi ni mufupi wa maneno mitendo ndio sana. Kazi yangu naomba mnisaidie kama women rep Kakamega County, ile pesa ambayo serikali inaleta kwa ofisi ya women rep, niwafikishie kama watu wangu. Wazee mpate pesa, mfanye miradi iwaletee pesa mfukoni. Wamama mpate pesa, mfanye miradi iwaletee pesa mfukoni. Vijana wetu wapate kazi. Wamama wajane, single mothers, young mothers, watoto wetu wasome. Sivyo ndio vile tunataka? Mimi sina mambo mengi na waomba mnikumbuke tarehe 9 mwezi wa 8 kwa kura ya women rep Kakamega. Utachukua, unaweka, Hadija, ati nini? Utachukua, unaweka, Hadija, asanteni sana mbarikiwa. Huyu anatosha atoshi. Huyu ni mama Hadija kwa chama cha UDA na chama cha ANC tuko na mama Dr. Lusweti. Mama Dr. Lusweti. Mimi ndio Dr. Connie Lusweti. Nimesimama hii kiti ya women rep kwa kiti cha ANC. Nilipokuwa natoka Lugari, nilitumwa na salamu Mlembe. Nikapitia Sugoi, nikakutana na Dr. William Samuel Ruto, akasema Mlembe. Na nimefika hapa nimefurahi. Pia mimi ni jirani yenu tena hapa Lurambi. Nimekuja ku
na kwa upole, nikijua hata hapa Shikusa kuna mama wanaweza simama women rep, lakini mmekubali kunisikiza. Mtanipea hii kura, mnipe kura. Mkinipea hii kura, kitu ya kwanza, najua wamama wa Shinyalu wameumia sana kwa sababu wako na women rep hapa hapa Shinyalu, lakini hajakumbuka pesa hii ya women rep ni kusaidia mama wafanye biashara, wasomeshe watoto wao, walee jamii yao, na hiyo haijafanyika. Ama imefanyika? Mimi mkinipea hii kiti ya women rep, nitawapea hii pesa mfanye biashara, na hii pesa si loan. Nitawapatia hii pesa na pia nitawapea training ili ujue kama unapata faida ama hasara. Training ya siku mbili tu, si ndio? Hata nyinyi mkae God for 10 mkule mkifundisha, si ndio? Kiti ya pili, kuna wasichana hapa najua wameacha shule, na sisi kama wamama tunajua saa zingine si kupenda kwao, wanashika mimba, wanaacha shule katikati, na wanazaa watoto, na hapo ndio maisha yao inaharibika. Mkinipea hii kiti ya mama county, nitachukua wasichana wote, nitawalipia fees warudi wasome shuleni, na wakirudi shule wamama yao ambao sasa watakuwa nyanya ya hawa watoto, nitawaweka kwa pesa kidogo ya kununua maziwa kila mwezi, walee hawa wajukuu wao kwa boma. Alafu mwisho ninasema hivi, mimi naitwa mama Nitaa, na kazi yangu yenye nimeamua nitafanyia wamama wa Kakamega County wote, familia zote, hii manyumba ambayo haina stima nitawapatia sola ya bure, kwa sababu ninajua vizuri, ninaelewa vizuri, hata nikiwawekea stima hamuna mshahara ya kila mwezi kulipa hiyo stima. Nitawapatia sola ndio watoto wetu wafanye homework kwa chaa safi. Kwa mama tuwache kutumia sana mkebe moshi kisumbua kifua na macho, si ndio? Alafu italeta raha kwa jamii, kwa sababu tutakuwa na pesa, watoto wanasoma na taa ni mzuri, si ndio? Hawa wazee wetu wamezoea kuja kama wamechelewa jioni, wakikuja usiku unawasha taa, unaona kama mzee ni wako joingia kwa nyumba, si ndio? Na akiingia kwa nyumba unamwambia kuna vitu tatu iko tayari. Unakua? Kitu ya kwanza, maji iko kwa bafu. Kitu ya pili, chakula iko kwa meza. Kitu ya tatu, ni mimi mwenyewe. Huyu mama anasema atapeana vitu tatu, si ndio? Mama, nilikuwa nasema sisi wanaume, hiyo maji ambayo utasema maji moto, afadhali uweke maji baridi kwa bafu, lakini hiyo kitu ya tatu mpaka ikue, si ndio? Sasa tumemaliza mkutano wetu. Ningependa kutambua wale MCAs ambao wako hapa, watawee tu hapa ongea. Tuko na Mheshimiwa Shivembe kutoka Isuka West, tuko na Mheshimiwa Patrick Chungani kutoka Muranda, tuko na Mheshimiwa Bismarck kutoka Idaho East, tuko na Mheshimiwa Lineki kutoka Muranda. Bas, na tuko na Mheshimiwa Violet Lumumba, MCA wetu kutoka hapa. Sasa sisi tumemaliza mkutano na Mheshimiwa Ndakwa Obama kutoka Kabaras, na Mheshimiwa Kevin Maelo kutoka Butali Chekulo. Basi, sisi tumemaliza mkutano.